بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة، حتى عن التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وزين أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، sasa wewe jizoesha kwa nini mwaka ujao, na mwaka ujao mara nyingi utasoma peke yako fiqh kio wewe jizoesha. Sawa, asema shekhe wa yajuzu nasxu alkitabi bilkitab, sio kab. Asema shekhe rahimahullah wa yajuzu nasxu alkitabi bilkitab, yani inajuzu hapa. Jawazi sio ati yajuzu yani mubaha, yani yajuzu yani yawezekana. Shekhe kutaja na ahkam al-aqliya, sio lazima nzi zama al-ahkam al-aqliya ziko tatu. Kuna jaiz au mumkin. Jaiz au mumkin, yani moja, yani uweza kuitwa jaiz au mumkin, yani kitu kuwezekana. Sasa hapa aliposema wayajuzu yani wayumkinu, sawa. Wayajuzu naskhu al-kitabi bil kitabi, na inawezekana kufanywa naskhi ya kitabu kwa kitabu, yani Qur'ani kwa Qur'ani, Qur'ani kwa Qur'ani. Asema kama taqaddama fi ayatay al-idda, kama taqaddama fi ayatay al-idda, kama zile aya za ida, sio si tumetaja walladhina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan wasiyatan li azwajihim mata'an ila al-hawl, sio ilikuwa kwanza ida ni mwaka mzima, ilikuwa ida ni mwaka mzima, iko hii hapa yafaa iko hapa la ilaha illa Allah muhammadur rasulullah, iko kabla la ilaha illa Allah iya walladhina yatawaffawna, sawa. Kisha ikafanywa naskhi kwa aya yatarabbasna bi anfusihinna 4 ashhurin wa 10. Kwa naskhi Qur'ani kwa Qur'ani yawezekana. Asema wa ayatil musabara, na zile aya mbili za kusubiri kwenye vita. Kumbuka zile aya za kusubiri kwenye vita, asema in yakun minkum 20, hiyo ikafanywa naskhi kwa fa in takum minkum 100 sabiratun yaghlibu 100. Sawa, kwa hivyo yawezekana kufanywa naskhi kwenye Qur'ani kwa Qur'ani. Wa naskhu sunnati bil kitab, na kufanya naskhi ya sunna kwa kitabu, yani hadithi. Sunna ni hadithi. Hadithi yaweza kufanywa naskhi kwa Qur'ani, hadithi yaweza kufanywa naskhi kwa nini? Kwa Qur'ani pia yawezekana, kama taqaddama, kama ilivyotangulia fi naskhi istiqbali Baitul Maqdis, kama ilivyotangulia kwa kufanya naskhi ya Baitul kuelekea nini? Baitul Maqdis athabiti bisunna, ile thubutu. Kwa nini? Wewe ushaikusikia aya inazungumza kuwa Waislamu walikuwa wakielekea Baitul Maqdis kwenye swala? Umejuaje? La, kwenye sira, yani kwenye hadithi, yani imepokewa kwenye hadithi kwa bwana mtume ama Waislamu mwanzo, katika mwanzo ilipowajibishwa swala walikuwa wakielekea Baitul Maqdis. Kwa hivyo ni kwenye hadithi. Hii ikafanywa naskhi na nini? Na Qur'ani, sio? Nakwambia hapa thabit bis sunna al-fi'liya, iliyothubutu kwa sunna ya vitendo, kama fi hadithi sahihain, kama ilivyokuja katika hadithi ya sahihain. Imekuja katika hadithi ya sahihain an al-Bara ibn Azib radiyallahu anhuma qala kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam salla nahwa Bait al-Maqdis 16 au 17 shahran. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliswali kuelekea Baitul Maqdis miezi 16 au ngapi? 17. Kisha sema wakana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yuhibbu an yuwajjaha ila al-Kaaba. Bwana Mtume alikuwa anapenda kuelekea wapi? Al-Kaaba. Fa anzala Allah, Mwenyezi Mungu akateremsha, qad nara taqalluba wajhika fi as-samai falanwalliyannaka qiblatan taradaha. Mpaka sasa ndio yasema biqaulihi ta'ala, hii kuelekea Baitul Maqdis imefanywa naskhi kwa neno la Mwenyezi Mungu. Kirudi kwenye matni yasema fawalli wajhaka shatra al-masjid al-haram, basi elekeza kitwa chako upande wa al-Kaaba, masjid al-haram. Umeelewa? Asema wa bisunna. ايش wa bisunna huna? madhbut as-sunna bisunna, yani wayajuzu naskhu as-sunna bisunna, inajuzu pia wewe
yani inawezekana pia ifanyiwe naskhi ya sunna. Kwa nini? Kwa sunna. Nahu hadithi Muslim, mfano wake ni hadithi iliyopokewa na Imam Muslim, kuntu nahaitukum an ziyarati alqubur, mimi nilikuwa nimewakataza kufanya nini? Kuzuru makaburi. Fazuruha, basi fanyeni nini? Zuruni. Yeye bwana mtume kutukataza iko kwenye Qur'an, kwenye hadithi, na pia kutupa ruhusa kwenye nini? Kwa hivyo hii ni naskh sunna bisunna. Asema wasakata, na shekhe amenyamaza, yani mwenye matni al-Imam al-Juwayni amenyamaza. Wasakata an naskh al-kitabi bisunna, amenyamaza kuhusiana na kufanya naskhi ya kitabu, naskhi ya kitabu kwa kutumia sunna, yani hadithi ije ifute nini? Amenyamaza. Waqad qila bijawazi, waqad qila, na imesemekana kwa inajuzu, na kauli ya Imam Shafi'i iliyopokewa ni kuwa haijuzu. Imam Shafi'i amepokea kuwa haijuzu, akasema wakati wote utakapoona ati kuna hadithi imefuta Qur'ani, ujue kuna hiyo aya hiyo basi ishafutwa, kuna dalili nyingine kwenye Qur'ani tayari imefuta ile aya. Yani haiwezekani. Hiyo ndo tutaje kauli iliyopokewa kwa Imam Shafi'i, lakini itakuja tutaeleza. Yeye mwenyewe mwisho atakuja ataeleza. Anasema Sheikh, wa muthila lahu biqaulihi ta'ala, na imefanywa mfano kwa neno la Mwenyezi Mungu, kutiba alaykum idha hadara ahadakumul maut in taraka khairan alwasiyatu lilwalidaini wal aqrabin. Yani kutiba alaykum alwasiyatu lilwalidaini wal aqrabin, muandike wasia kwa wazazi wawili na wale watu wa karibu. Hii ni aya, sio? Lakini imefutwa na nini? Anasema ma hadithi Tirmidhi wa ghairihi, imefutwa hii kwa hadithi ya Tirmidhi. Asemaje bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? La wasiyata liwarith, la wasiyata, hakuna wasia kwa mrithi. Na hapa juu kwenye aya kwambia nyinyi mmeandikishiwa, mmewekewa wajibu, kutiba alaikum, imeandikwa juu yenu, mtu akiwa karibu na kufa awache nini? Wasia. Sasa vipi ikiwa mtu ataacha khairi, yani ana mali, basi imeandikwa yeye afanye nini? Andike wasia kwa nani? Kwa wazazi wawili na wale watu wa karibu. Haya, na hapa unakuja unatuambia bwana mtume la wasia taliwari, tutakwambia hadithi hii imefanya naskhi ya ile aya. Lakini wa'turidha, na ikaleta i'tiradhi, ikaleta nini? I'tiradhi bi annahu ish kapingwa. Kwa nini kapingwa? Khabaru wahid, kwa sababu hiyo ni habari moja. Esh maana khabaru wahid? Sisi tumesoma kuna kitu chaitwa ahad na mutawatir. Nyinyi mmesoma kwa mustalah, kuna kitu ni ahad na kitu ni mutawatir, صح؟ ahad ni nini kwenye mustalah? Ahad ni kitu ambacho si mutawatir, ni hadithi yote ambayo si mutawatir, hiyo ni ahad. Kuna hadithi ambazo ni mutawatir na Qur'ani pia ni mutawatir. Sasa hapa ishkali yale nayo, ama hiyo i'tiradhi ama hiyo kupingwa ni kuwa Qur'ani ni mutawatir ama ahad? Mutawatir. Sasa vipi mutawatir inapingwa na inafutwa na ahadi? Umeelewa ama hujaelewa? Yani ingekuwa mutawatir inafuta ahadi haina neno, lakini ahadi ati inafuta mutawatir, hapo sasa kuna nini? Kuna ishkali, ndio ikapingwa, lakini atakuja kueleza baadaye. Kwa hivyo sisi tuendelee. Asema Sheikh, wasayati annahu la yunsakhu almutawatir bil ahad, na itakuja kuwa mutawatir haifanywi naskhi. Kwa nini? Kwa ahad. Lakini ataeleza hiyo nini, ameashiria tu. Asema wa fi nuskhatin, na katika nuskha kuna nuskha nyingine za hiyo harakati akwambia wala yajuzu naskhul kitabi bisunna, na haifai kufuta kitabu. Kwa nini? Kwa sunna. Ai bi khilafi takhsisihi, tofauti na kufanya takhsis. Takhsisi tumezungumzia takhsisi, ama umesahau? Je, Qur'ani yaweza kufanya takhsis kwa sunna? Tulipokuwa tunazungumzia am na khas, umesahau? Takhsisul kitabi bisunna. Allah yaminu. Tumesoma ndio takhsisul kitabi bisunna. Mwenyezi Mungu asemaje? yusikumullahu fi auladikum ila akhir al-aya. Yusikumullahu fi auladikum. Hii ni ishara kuwa watoto wote wanarithi. Auladikum ni watoto wote, yani sio? Lakini ikaja kwenye hadithi bwana mtume asemaje? La yarithul muslimu
Al-kafir, Muislamu amrithi kafiri wala al-kafir ايش al-muslim, wala kafiri amrithi nani. Hii ni takhsis. Takhsisi vipi? Kuonyesha kuwa mtoto akiwa kafiri harithi, pamoja na aya kuwa aya ilikuwa imeonyesha ati wote wanarithi. Ile wote wanarithi ni ama ni khas? Am. Hadithi imekuja imekuonyesha hawa hawarithi. Ile imekhusisha. Sasa akwambia hapa bikhilafi takhsis. Bikhilafi takhsisihi. Tofauti na kufanya takhsisi, maana takhsisi unaweza atakhsisi biha. Kwa hiyo sunna inawezekana kwa sababu gani? Kama atakadama, kama ilivyofanya nini? Ilivyotangulia. Kwa sababu gani? Nakwambia li anna takhsisa, kwa sababu ile kukhasisisha ahwanu minan naskhi, ni rahisi, ni ndogo kuliko nini? Kuliko kufanya naskhi. Sawa? Kwa sababu gani? Waonaje takhsisi ndogo kuliko naskhi? Ule mtabab haina madhbut. Barakallahu fika. Manake illa niloandika li anna an-naskha yarfa'u al-hukma جميع الحكم يرفع الحكم بالكليه، kwa sababu naskh inainua hukumu kinini kikamilifu, بخلاف التخصيص. sawa. La ilaha illa Allah. Lakini kama nilivyokuambia, hebu endelea andika kwanza kisha. Nasema shekhe wayajuzu yani kabla hata kuendelea alikuwa anakuambia haya yote yana maneno. Hapa kila kitu kina maneno. Yani kusema kuwa Qur'ani haiwezi kufanywa naskhi kwa sunna ina maneno kama atakavyotaja yeye. Angalia. Wayajuzu naskhul mutawatir bil mutawatir. Wayajuzu naskhul mutawatir bil mutawatir. Na inajuzu ikiwa kitu ni mutawatir kivute kitu kingine ambacho ni kama Qur'ani kwa Qur'ani, ama hadithi kama ni mutawatir kifuta Qur'ani, ama Qur'ani ije kifuta hadithi ambayo ni mutawatir. Hii haina ishkali. Wote wamefanya nini? Wamekubaliana biittifaq. Wa naskhul ahadi bil ahadi, na kufuta kwa ahadi, yani hadithi ahadi ikaja ikafuta hadithi nyingine ambayo ni nini? Ni ahadi, haina neno. Pia inawezekana hiyo kwa ittifaq ya wanazuoni. Kwa ittifaq ya nini? Ya wanazuoni. Haya, sasa hapo sasa wa bil mutawatiri, na pia kitu ambacho ni mutawatir chaweza kufuta nini? Ahad. Mfano nini? Qur'ani yani naskhu as-sunna bil Qur'an, maana Qur'ani mutawatir sio, kisha futa sunna ambayo ni ahad, pia inawezekana. Sawa? Kwa sababu gani? Sababu tawatur daraja yake iko juu kuliko mutawatir, daraja yake iko juu. Limadha? لأنه أعلى درجة، لأن المتواتر أعلى درجة من الآحاد. سواء لا إله إلا الله محمد رسول الله. كيش أسمع شيخ sasa الإمام الجويني sasa kwambia ولا يجوز نسخ المتواتر كالقرآن بالآحاد، na haifai kufutwa kwa mutawatir kwa kitu ambacho ni ahadi, لأنه دونه في القوة، kwa sababu ile ahadi nini? Iko chini kinguvu. Sasa kwa sababu iko chini, wewe utaletaje hadithi ije ifute aya? Haiwezekani. Lakini aitaje al-Imam al-Mahalli akafanya istidrak. Al-Imam al-Mahalli akafanya istidrak, yani hiyo kauli akasema la, akwambia warajih jawazu dhalik. Lakini kauli yenye nguvu, kauli ambayo ni rajih, ni kuwa inawezekana uchukue hadithi ifute nini? Ifute hukumu ya aya. Kwa sababu gani? Akwambia li anna mahalla an-naskhi, kwa sababu mahali pa naskhi nini? Sisi tukisema ndugu yangu Qur'ani imefanywa naskhi na aya na hadithi, ama aya imefanywa naskhi na aya, maana yake nini? Ile hukumu ifanye, sio kwa ile aya ni ile hukumu ya kile kitu kimetolewa. Sasa nakwambia Imam al-Mahalli li anna mahalla an-naskhi, kwa ajili gani ahadi inaweza kufuta tawatur? Nakwambia li anna mahalla an-naskhi, kwa sababu mahali pa naskhi huwa al-hukm. Ni nini? Ni ile hukumu wa dilalatu alayhi, na udalili wa ile hukumu. Hapa nataka ndugu yangu tuwe makini kidogo, na udalili wa ile hukumu, yani adilala alayhi, na dalili juu ya ile hukumu ambayo tuizungumzia ambayo imefutwa bil mutawatiri dhanniyatun kal ahadi, yani ikiwa dalili ni mutawatir. Sawa? Ile inaitwa dalili ina gani? Niliwaambia kuna kitu tuliita mwanzo kule, na dhanniyatu dilala, kuna qat'iyatu thubuti, qat'iyatu dilala, kisha kuna qat'iyatu thubuti na dhanniyatu ad-dilala, kisha kuna dhanniyatu thubuti, dhanniyatu. Wakumbuka kieleza hizi nini? Na umesahau. Niliwaambia kitu chochote ambacho kwenye Qur'ani ama ni mutawatir inaitwa qat'iyatu thubuti. Sawa?
kitu chochote kilichoko kwenye Qur'ani ama hadithi ambayo ni mutawatir inaitwa qat'iyatu athubut. Lakini udalili wake mara nyingine inaweza kuwa qat'iyatu dilala na inaweza iwe ni dhaniyatu ad-dilala. Vipi yani? Mfano Mwenyezi Mungu akisema qul huwallahu ahad, ile ni qat'iyatu dilala. Qat'iyatu thubuti maana kwenye Qur'ani, kisha pia ni qat'iyatu dilala maana haiwezi kuwa na ta'wili, sio? Lakini Mwenyezi Mungu mfano aseme la ilaha illa Allah muhammadur rasulullah wa idha halaltum fastadu, ile nini? Thubuti upande wake nini? Ni qat'iyya ama dhanni? Thubuti. Kudhibitika kwake la, ni qat'iyatu thubuti. Kudhibitika ni qat'i, lakini dilala dhanni. Manake yaweza kuwa ile amri, manake si ni fi'il amri ile fastadu, yaweza kuwa ni amri ya wajibu, yaweza kuwa ni amri ya sunna, yaweza kuwa ni amri ya mubah, kwa ile moro. Sasa ile inaitwa dhanniyatu ad-dilala, lakini thubuti ni qat'iyya. Kwa nini qat'iyatu thubuti? Kwa kwenye Qur'an ni mutawatir, mutawatir la budda an turaja. Ni qat'iyatu thubuti, yani kudhibitika kwake ni kwa kukata, sawa? Kudhibitika kwake ni kwa kukata. Kwa ajili nini? Ni mutawatir. Kwa sababu ya hiyo basi utaona dilala yake, angalia dilala ya hii hukumu ni dhanni ama ni qat'i? Dhanni. Lakini ile ni mutawatir ama si mutawatir? Sasa yaweza kuwa tuna mutawatir lakini dilala ya ile hukumu nini? Kama vile ahad, ahadi ni dhanniyatu thubuti na dilala dhannia vile vile. Kwa hivyo utapata naskhi inaangalia upande wa kuthibitika ama inaangalia upande wa dilala? Hakika siogope, naskhi inaangaliwa upande wa kudhibiti ile nasi ama upande wa dalili ile nasi. Ile nasi yamaanisha nini? Naskh shughuli yake ni upande wa nini? Ile nasi tuliyopata ile aya ama ile hadithi yamaanisha nini, sio? Sasa ukiangalia upande wa maana ama upande wa dilala, zote mbili ni dhanniyat. Mutawatir ni dhanni na ahadi nini? Ndio maana nakwambia Imam al-Mahalli, basi yawezekana ahadi kafuta nini? Ikafuta mutawatir. Yawezekana hadithi ambayo ni ahadi kafuta Qur'ani, kafanya naskhi ya Qur'ani, yawezekana. Kwa sababu ndio tunajua Qur'ani ni mutawatir, ndio qat'iyatu thubut, lakini dilala yake yaweza kuwa dhannia. Na ikiwa dilala yake ni dhannia kama katika baadhi ya aya, basi yawezekana kufanywa naskhi na kitu ambacho pia ni dhanni. Kwa hivyo zote mbili kihakika upande wa kuthubutu ziko tofauti. Upande wa thubut mutawatir iko juu, ahadi iko chini, lakini upande wa dilala zote ziko sawa sawa. Tumeelewana? Ndio maana ahadi inaweza kufuta nini? Inaweza kufuta mutawatir. Sawa. Kisha tukimalizia tu kabla ya kuingia kwenye taarud ni la ilaha illa Allah muhammadur rasulullah. Hii naskh si ati yafaa kwenye kila kitu bwana. Naskhi hii ambayo tumesoma hapa si ati naskhi waweza kufanya naskhi kwenye kila kitu kilicho kwenye Qur'ani. Naskhi inafanywa, yani inaweza kufutwa katika vitu ambavyo yutasawwaru wajhani. Yutasawwaru fi dhalika shay wajhani. Yani an-naskhu jaizun fi al-ahkam allati yutasawwaru fiha al-wajhan. Yani vipi? Hakuna naskhi katika mambo ya tauhid. Hakuna naskhi katika mambo ya tauhidi. Unaweza kusema yajuzu an-naskhu fi al-ahkam allati yutasawwaru fiha wajhani. Kama tuseme kitu fulani wakati wa Saidina Isa ilikuwa chafaa, sasa hakifai, ama wakati wa Saidina Isa ilikuwa hakifai, sasa chafaa. Mfano kama kuoa wanawake wengi. Baadhi ya maulama wanasema wakati wa Saidina Isa ilikuwa haifai kuoa wanawake zaidi ya mmoja, sasa yafaa. Haina neno hilo. Lakini ati tukwambie kitu fulani kuna wakati ilikuwa shirki, sasa si shirki, haiwezekani. Shirki tangu kuumbwa kwa Saidina Adam mpaka leo nini? Shirki tu. Haiwezekani. Bwana kitu fulani wakati wa Saidina Isa ilikuwa si shirki, lakini sasa ni shirki. Haiwezekani. Ndio maana tukakwambia wakati wa Saidina Adam alisujudiwa na malaika, hakusujudiwa?
ile ni dalili moja kwa moja wajua kuwa kusujudu kusujudu moja kwa moja haimaanishi shirki. Manake kama ilifaa wakati ule na sasa haifai, yamaanisha kama ambayo wasema wakati ule shirki ilifaa na sasa haiwezekani. Tutakwambia kile kitendo si shirki, itikadi ile iko ndani ya moyo ndio tunaangalia. Yani mtu akaja zama zetu akasujudu, sawa na mimi nimesujudu, sio kwa ajili ya kumwabudu, nimesujudu kwa ajili ya taadhima. Tumwambia umekosea, umefanya bid'a, ni dhambi kubwa, hufai kufanya hivyo. Lakini hatumwambii moja kwa moja umefanya shirki. Kwa sababu gani? Kwa sababu tauhidi haiwezekani. Kuna wakati ilikuwa ni tauhidi, kisha wakati mwingine ikawa nini? Tauhidi inabaki tauhidi na shirki inabaki shirki. Afwan? La, hapo sasa ndo nakwambia malaika wafanya jambo la makosa kwa sababu gani? Wakati wao ile jambo lilikuwa si bid'a. Ilikuwa si haramu. Sijui kama umenielewa. Kitu cha halali na haramu ndio inaweza kufanywa nafsi. Tumeelewa, kitu cha halali na haramu ndio inaweza kufanya nafsi. Kitu cha shirki na tauhidi haiwezekani. Tauhidi inabaki tauhidi, shirki inabaki nini? Sijui kama umeelewa. Haya, kitu kingine ambacho hakiwezi kufanywa nafsi ni akhbar. Akhbar, yani ile visa, waelezwa mtume fulani alifanya hivi, mwingine akafanya hivi, siku fulani kulitokea, haiwezi kufanywa nafsi. Maana yake ikifanywa nafsi, maanisha ile ya kwanza ilikuwa nini? Ilikuwa makosa. Mafumu, au mshi mafumu? Unaelewa? Kwa hivyo vitu kama hivyo haviwezi kufanywa nini? Kufanywa nafsi. Kisha yeye shekhe ataingia sasa katika faslun fi ta'arud. Tuendelee. Time hiko. Tosha. Hii haina maelezo mengi. Tuendelee. Bismillah. Faslun fi ta'arud. Na hapa sasa ndio utamu wa usuli. Hapa katika hii taarudi ndio utamu wa usuli. Yani vipi utamu wa usuli? Utaona hadithi mara nyingine yafe. Hadithi mbona kama inaonyesha kitu ni halali, hadithi nyingine inaonyesha kitu ni haramu. Sasa hii fasli hii ni katika fasli tamu zaidi kwa mwanafunzi. Yaani mpaka uwe utatumia akili sawa sawa. Kwa sababu gani? Ya kufundisha zile hadithi wewe kufanya nini? Kuzifanyia kazi zote. Fikiri tumetaja mara nyingi kuwa i'malu dalilaini aula min ihmalihima au ihmali ahadihima. Kufanyia kazi dalili mbili ni bora kuliko nini? Kuliko kufanya kazi moja ama kuziwata zote. Sawa? Asema Sheikh rahimahullah, faslun fi ta'arud. Idha ta'arada nutqani. Ikiwa zitagongana, zitapingana nutqu mbili. Sawa? Zitagongana nutqi mbili, yani maneno mawili ya bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam yatagongana. Au masahaba wamepokea maneno ya bwana Mtume, yale maneno yakagongana. Sasa utafanya nini? Tabana hapa kugongana, maana watu si kugongana kwa uhakika. Ni sisi tu nadhari yetu. Ni sisi tu tudhani imefanya imegongana, lakini uhakika hakuna kugongana. Kama tutakavyoona, asema Sheikh, idha ta'arada nutqani. Zikigongana maneno mawili ya bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi, fala yakhlu imma an yakuna amaini. Haiwezekani isipokuwa zile mbili ambazo zimegongana iwe zote mbili nini? Ni am au khasaini, au zote mbili ziwe khas, au ahaduhuma amman wal akhar khasan, na moja itakuwa ni am na ya pili itakuwa nini? Yani ukilinganisha zile mbili utaona moja ni am, moja nini? Moja ni khas. Au kullu wahidin minhuma amman min wajhin wa khasan, ama utapata zote zile mbili, ukiangalia upande mmoja inakuwa am na ukiangalia upande mwingine inakuwa nini? Yani amun min wajh wa khasun min wajh. Sasa asema fa in kana amaini, ikiwa zote mbili ni am, zile hadithi zote mbili nini? Ni am. Hatatoa mifano, ndio maana hata hatukutaja mifano, tutaangalia mifano mingi inshallah hapo. Sawa? Fa in amkana aljam'u bainahuma jumi'a, ikiwezekana kujumuisha baina ya zile hadithi mbili uzifanyie kazi zote, basi utafanya nini? Zitajumuishwa, lazima zijumuishwe. Sawa? Na hii ndio madhehebu ya jumhuri. Wengi wa maulama wanasema kwanza tutafanya nini? Tutafanya jam'i ya baina ya zile hadithi mbili. Tutafanya jam'i baina ya zile hadithi mbili. Huwa madhhabu al-jumhur anna al-jam'a yuqaddamu ala an-nasakh wa at-tarjih. Sawa? Kwa sababu gani? Kama tulivyosema, i'malu dalilaini aula min ihmalihima au ihmali ahadihima.
Yani mfano ndugu yangu, angalia. Wewe ukisikia bwana haya maneno bwana mtume, hadithi ya kwanza. Kisha kwenye hadithi nyingine usikie pia hani maneno ya bwana mtume. Ikiwa utafanyia kazi moja, yani ile nyingine ni kama ambayo umefanya nini? Umeitupa, umeidharau. Sasa tutakuuliza, mbona wewe ufanyie ile na uache hini? Tumeelewana? Sasa kwambia bora usifanyie zote mbili zile kazi. Hiyo ndo bora, hiyo ndo aula. Sawa? Ndio madhehebu ya jumhur. Asema Sheikh, fa in amkana al-jam'u, ikiwezekana kufanya jam'i. Angalia, ikiwezekana bila takalluf, yani ikiwa kule kufanya jam'i ya zile hadithi mbili ni kwa urahisi, yani bila takalluf, ay yashulu al-jam'u. Sawa, siati ngumu sana maana mtu amekwenda ametafuta asema bihamli kulli لا إله إلا الله بغير تكلف. sasa jumia bihamli kulli minhuma ala hali, itajumuishwa vipi? Kwa kubeba. Jumia bihamli kulli minhuma, kwa kubeba kila moja ya zile hadithi mbili ala hali, yani kuwa hii imekuja katika hali fulani, yani hadithi hii ni ya hali fulani na hii nyingine ni ya hali nyingine, ndio zote zile zafanya kazi. Mithaluhu, nasema mfano wake, mithaluhu ni hadithi ambayo nasema sharru shuhudi alladhi yashhadu qabla an yustashhad. Angalia hii hadithi ndugu yangu, asema bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sharru shuhudi, muovu wa washahidi ni upi? Alladhi yashhadu, yule mwenye kushuhudia qabla an yustashhad, kabla afanye nini? Kabla aitishwe atoe ushahidi. Amekwenda tu kwenye kadhi mwenyewe bila nini, bila kuambiwa na mtu yote, bwana kadhi, mimi naona, mimi nashuhudia. Huyo ni muovu. Hadithi ya pili asema wa hadith, na hadithi nyingine, khairu shuhudi alladhi yashhadu qabla an yustashhad, mbora wenye kushuhudia ni yule mwenye kushuhudia kabla ya kunini, kabla ya kuambiwa shuhudia. Sasa angalia hadithi ile inasema huyu ni muovu. Hadithi hii inasema bwana Mtume anajigonga, anambia la, hajigonga. Akwambia Sheikh, fahumila al-awwal, basi ile ya kwanza inabebwa, inafahamika, ala ma idha kana man lahu shahada aliman biha. Hii ya kwanza inabebwa kwa, yani maana yake ama hali yake ni ikiwa yule ambaye anastahili kile kitu, yule, yani maana yake wewe ukaenda kushuhudia, maana yake umekwenda kushuhudia kuwa mfano kuna Khubayb na Adam Stroke. Khubayb anadai kitu, mimi nikaenda kwa kadhi bwana, ile ni haki ya nani? Ya Khubayb, bila mimi kuomba. Tutakwambia mimi ni muovu wa kushuhudia ikiwa wewe si wewe unastahili kile kitu, wewe ndo man lahu shahada, yule ambaye anastahili kile kitu, yule ambaye anastahili kutolewa ushahidi, aliman biha, yeye ikiwa anajua aslan, yani wewe unajua tayari kuwa mimi ni shahidi, na waweza kumwambia hakim, bwana angalia yule Ahmad ni shahidi, basi hakuna haja mimi nije haraka. Kwa nini nijilete? Mbona nije na kimbele? Ni ngoje mpaka wewe uje ufanye nini? Tumeelewa na mapajelea. Huyu ndo muovu, maana nimejileta kabla ya nini? Kabla ya kuitwa. Tumeelewana? Haya. Wastani na ile ya pili, ala ma idha lam yakun aliman biha. Na ile ya pili ni ikiwa wewe hujui. Yaani mimi sasa angalia, mimi naweza kushuhudia kuwa kitabu ni chako, lakini wewe hujui kuwa mimi najua, lakini nikaja bila kuambiwa, hale mimi ni khairu shuhudi. Tumeelewana? Sikiza, asema wathani rawahu Muslim, ya pili amepokea Imam Muslim, ala ukhbirukum bi khairi shuhudi, yensi wape habari mimi kwa mbora mwenye kushahidi, alladhi yati, yule ambaye kwamba yuaja bi shahadatihi qabla an yusalaha, ambaye anakuja kutoa ushahidi kabla ya kufanya nini, ya kuulizwa. Wal awwal, na hadithi ya kwanza imepokea kwa riwaya muttafaqun ala ma'nahu, muttafaqun ala ma'nahu, imeafikiwa kwa maana yake fi hadithi, katika hadithi, khairukum qarni, bora wenu ni nini? Ni karni yangu, ni jili yangu. Thumma alladhi yalunahu, kisha wale wanaokuja baada yake, ila qaulihim, mpaka aliposema bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, thumma yakunu ba'dahum qauma, kisha watakuja baada yao watu, yashhaduna qabla an yustashhadu, wanashuhudia kabla ya nini? Kabla kushuhudishwa. Yani maana yake ndio waovu. Shaelewa? Ona pale, leo mtu hajasoma
usuli, moja kwa moja utakwambia hizi hadithi mbili za kusoma usuli na kurahisishia kabisa, hii inachukuliwa katika hali, hii inachukuliwa katika hali. Na hii katika mambo Imam Shafi'i ametabarra, yani amenini sana. Sema siku tabarra, yani tafawaka. Yani Imam Shafi'i amefanya sana kujumuisha baina ya hadithi. Hata nafikiri ana kitabu ametunga kuhusiana na mambo kama haya. Hadithi ambazo zaonekana dhahiri yake zinafanya nini? Zinagongana. Yeye anakuja anafanya nini? Anazijumuisha mpaka iwe zaweza kufanywa kazi. Kwa nini? Imam Shafi'i. Asema Sheikh, wa in lam yumkin al-jam'u bainahuma. Sasa ikiwa haiwezekani kufanywa jam'i baina yake, asema yutawaqafu fihima, tunangoja. In lam yu'lam at-tarikh, yutawaqafu fihima, yani tunanyamaza, hatutoi hukumu, sema hadithi hii ndio inafahamu, hii ndio inafaa. In lam yu'lam at-tarikh, ikiwa haijulikani nini tarikh, yani ikijulikana tarikhi maana yake tufanya nini? Tunaenda kwenye nasakh. Sishasoma nasakh, tunaenda kwenye nasakh. Ikiwa tarikhi haijulikana, ile ile utangulia tutasema hii ni mansukh ama nasikh? Mansukh. Na ile ambayo imekuja kuchelewa nasikh. Kwambia ile ya kwanza hatuifanyii kazi, ya pili ndio toi. Yani hii imekuja labda watu wakiwa Makka. Ile nyingine ikija watu wako kwenye labda Hudaybiyah. Ushaelewa? Ile ya Hudaybiyah imechelewa. Ile ndio inahesabiwa ni nasikh na ile ya kwanza ni mansukh wa hakadha. Sasa kwambia in lam yu'lam at-tarikh, ikiwa hatujui tarehe ndio tunafanya nini? Tunatulia. Asema ila an yadhhara murajjihu ahadihima. Asema shekhe ila an yadhhara murajjihu ahadihima, mpaka ije idhihiri kitu ambacho kitafanya tarjihi, kitarajih moja ya zile hadithi mbili. Yani angalia, tumeshindwa kufanya jamii, tuangalia tarehe. Tukishindwa tarehe hatukupata, tunanyamaza mpaka tupate, ama tutatulia mpaka tupate hadithi nyingine ama dalili nyingine inayofanya tarjih ya zile hadithi mbili. Na murajihati ziko nyingi, labda tutaangalia ambao ni sahihi zaidi. Shaona, tuchukue ile ambayo ni sahihi zaidi. Labda tutaangalia ile ambayo imetajwa sababu. Sawa? Ile ambayo imetajwa sababu ni muhimu ama ina nguvu kuliko ile ambayo haijatajwa. Wa hakadha ila akhiri al-amri. Asema Sheikh, mithaluhu, mfano wake kauluhu ta'ala. Sasa atatoa mfano wa kitu ambacho tumeshindwa kupata nini? Murajih. Mithaluhu, ama sisi tumeshindwa kupata murajih, afwan, ni kitu ambacho hakuna jam'i na hatujui tarehe. Asema au ma malakat aymanuhum. Hii ni aya inaonyesha kuwa ni halali wewe kumiliki chochote, yani ni halali kumwingilia chochote uliokimiliki. Yani mwanamke ambaye wewe umemiliki unaweza kufanya nini? Kumwingilia. Mambo ya utumwa, sio? Asema wa qauluhu ta'ala, na neno la Mwenyezi Mungu asema wa antajma'u bainal katika uharamu, katika ile hurimat alaykum ummahatukum, sio? Wa antajma'u, nani haramu kufanya nini? Kukusanya. Sasa nikuulize, ni ipi hukumu ya kukusanya madada wawili kwa wote watumwa wako? Waona? Sasa wewe ni faqihi, mmekuja mimi shekhe bwana, mimi namiliki madada wawili, je, naruhusiwa kuwaingilia wote? Wewe si wafaa kuangalia dalili. Dalili ya kwanza, ukiangalia dalili ya kwanza utaniambia hukumu ni dalili ya kwanza pekee yake, utaniambia hukumu ni dalili ya kwanza. Manake au ma malakat. Ukiangalia dalili ya pili, kwa sababu gani? Katika vitu ambavyo ni haramu wa tajma bainal. Ushaona sasa mgongano uko wapi? Sasa hii ndio ishkali. Sasa tuendelee. Na hatujui tarehe. Hatujui tarehe. Tufanyeje? Asema Sheikh, fal awwalu yujawizu ile ya kwanza, dalili ya kwanza, yujawizu jam'al ukhtayn bimilki al-yamin. Inajawizisha kujumuisha wake wawili. Kwa nini? Kwa milki al-yamin, yani ukiwa utawamiliki. Asema wa thani, na ya pili, yuharimu dhalika, ya pili inaharamisha hiyo. Asema farujiha tahrimu li'annahu ahwat. Maulama wakafanyaje? Wakafanya tarjihi ya tahrimu, kusema bwana haramu kwa sababu ndio ihtiyati. Ushaelewa? Ndio ihtiyati. Taban kuna ilal nyingine nyingi, ukisoma kwenye vitabu vikubwa zaidi vya usuli na fiqhi utaona. Lakini kwa sasa ujue wao wamefanya tarjihi hapa, miongoni mwa sababu ya kufanya tarjihi nini? Ni ihtiyat. Ndio nikakwambia pale, ukishindwa kufanya jam'i, ukashindwa kujua tarehe, watafuta murajihati nyingine. Na murajihati ziko nyingi, miongoni mwao ni ihtiyat. Sawa? Asema Sheikh,
fa in ulima tarikh, basi tarikh ikishajulikana, fayunsakhu almutaqaddimu bil fayunsakhu almutaqaddimu, ile iliyotangulia inafanywa naskhi bil mutaakhir, kwa ile iliyochelewa, kama fi ayatay iddati alwafa, kama zile aya mbili za nini, za ida la kufa. Angalia ida la kufa, huko ulizo ida la kufa muda gani? Ile ya kwanza yakwambia mata'an ila alhawl, hii inakwambia 14 ashhurin wa 10. Tukwambia ina neno hapa, tunajua tarikhi kwa urahisi. Tunajua tarikhi kwa nini? Kwa urahisi. Basi ile ya pili ni nasikh ya kwanza. Sawa? Wa ayatil musabara, na aya mbili zile za nini? Za kusubiri. Sio? Waqad taqaddamatil arba. Na hizo nne zishafanya nini? Zishatangulia. Sawa? Wa in kana khassain ni hivyo hivyo. Lakini hapa kidogo kuna maelezo. Yaani ile mifano ndio ina maelezo, lakini asli ni kuwa haina itaje maelezo mingi, lakini ile mifano ina maelezo. Na tutaweza koma hapa, tutachukua zaidi ya nusu saa. Tutaweza koma hapa inshallah, tutaendelea baada ya dhuhuri inshallah. Mungu tupo hadi. Sallallahu ala sayyidina Muhammad an-nabiy al-ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah awwalan wa akhiran.